Deciding officer kwa zile uchaguzi ulikuwa wa nomination ya UDA Kirinyaga County, Kerugoya Ward, pamoja na hawa PO walikuwa sehemu tofauti, na tumekusanyika hapa kwa vile hatujaripwa malipo yetu ambayo tumefanyia kazi ya UDA yenye tulifanya free, fair and credible elections, na wale wenye walichaguliwa wakaweza kuanaunziwa. Kwa hivyo mpaka wa leo tulikuwa tumeagree ati presiding officer atalipwa 3,500 pamoja na transport allowance ya 500. So ilikuwa ina total 4,000 per day, na clerks walikuwa wanalipwa 2,500 plus allowance ya transport ya 500. So that totaling to 3,000. So jana usiku tuliweza kupokea message ya M-Pesa na ambayo kwa PO walilipwa 2,500 na clerk wakalipwa 1,500. Sasa sisi tunashangaa hii UDA ambayo tunachagua, kama hawawezi lipa watu 70, je, watafanya kazi gani hapa Kirinyaga? Hapo tunashangaa. Kwa hivyo tunataka tulipwe malipo yetu leo ndio tuweze kufurahia malipo yetu.